Ni kona ingine hapa ndio mbawe ingine. Eh, safi. Alafu chapo sato. Ni ya kusawa. Chapo sato ni ya kusawa. Shukrani. Ndio naenda fakii. Kauta sketch na kujumetoa kwa. Uhuru Kenyatta, Magoa, Chicha, Mtapeli, Kalonzo. Wewe kauta sketch na kujumetoa kwa sawa na usinifuate. Kama form 4 wa kora wala. Ama form 4. Wala mimi nipeleke mtu kwa prinsi huyo. Huyo prinsi. Yule choni yango na jozo ni ngumu ngapi huyo kwanza? Wala